Iwana huli gani mwana michezo na mwana sports unayetufuatilia moja kwa moja kutoka Tanzania. Karibu katika yale ya kimichezo na burudani yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Hizi zikiwa ni tetesi za usajili ligi kuu Tanzania bara. Ikumbukwe tu kwamba ligi kuu Tanzania bara inaelekea ukingoni mwa msimu na baadhi ya timu zimeanza kufanya usajili kwa ajili ya kujiandaa msimu jao na michuano mbalimbali ya kimataifa. Na taarifa kubwa ya leo ni kumhusu beki Siki anayewatumikia wanyama wa Msimbazi JOASH ONYANGO ambaye hivi karibuni ameandika barua ya kuweza kuondoka katika klabu ya Simba. Vyanzo vya taarifa na habari mbalimbali ambazo zimeendelea kuvuma wiki hii ni kwamba mara baada nyota huyo kuandika barua ya kuweza kuondoka Msimbazi, matajiri wa klabu ya Azam wana lambalamba tayari wameshaingilia kati kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya nyota huyo ambaye ameotumikia kia Msimbazi kwa takribani miaka mitatu kwa mafanikio makubwa, huku akifanikiwa kuipeleka timu hiyo katika hatua ya robo finali. JOASH ONYANGO ambaye inaelezwa sababu kubwa ya kuweza kuomba kuondoka Msimbazi ni kutokana na kelele mbalimbali pamoja na azomio za hapa na pale za mashabiki wa klabu ya Simba kutokana na makosa ambayo amekuwa akifanya uwanjani. Hiyo ndio ikitajwa kuwa miongoni mwa sababu kubwa sana zinazopelekea JOASH ONYANGO kuweza kuomba kuondoka katika klabu ya Msimbazi. Hii si mara ya kwanza kwa JOASH ONYANGO kuweza kuomba kuondoka katika klabu hiyo. Hii ni mara ya pili mara baada ya kuweza kufanya hivyo pia katika mwanzo wa msimu huu hapa mara baada ya kocha Zoran Maki kumtumia sana Mohamed Outara katika nafasi yake ambayo alikuwa amezoea kucheza yeye na Enoch Inongabaka. Lakini habari mbalimbali za chini zinasema sababu ya ONYANGO kuweza kutaka kuondoka Msimbazi sio sababu hiyo tu, kwani klabu ya Azam imempa ofa na donge nono kwa ajili ya kuweza kumsajili kuwatumikia wanalablamba kwa msimu ujao, akiamini kwamba JOASH ONYANGO bado ana nafasi kubwa ya soka nchini Tanzania na anaweza kuleta mapinduzi makubwa katika klabu ya Azam na kuifanya iweze kuwa miongoni mwa klabu bora sana nchini Tanzania. Ikumbuke tu klabu ya Azam hivi karibuni pia imekuwa ikihusishwa na usajili wa aliyekuwa nyota wa zamani ambaye yuko kwenye mgogoro na klabu ya Yanga, Faisal Salum Feitoto. Na hii ndio habari nzito sana ambayo imeendelea kuleta mikakasi ndani ya viongozi wa Simba. Ibana cha kufanya bonyeza alama kusubscribe alafu bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu pale tunapoziweka, tuweze kujua ni nini hatima ya sakata hili ambalo limekuwa likiendelea chini chini.